wanaanza tena huku Mahmoud Abbas pia katika ya kiwanja anaochukua tena pale Mulamba anapiga chenga hapa kana rokali anakwenda pale pia cross moja mbele kule kutafuta majeje mashikeni bwana jeje masiga la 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 go. Tumepata bao la kwanza msikilizaji, kama nilivyokuambia leo ni leo, anasema kesho muongo. Tunapata bao la kwanza maana baada ya cross moja kupikwa hapa na Mulamba na akaipata vizuri. Jeje Masiga aliamua kwenda yeye mwenyewe na akampiga chini pale roti pale na defense nzima maana yake wale walinzi pale kupiga chenga na akamtazama vizuri goalkeeper kule Mparusa na akapiga maana kwenye kamba kule, kwa hivyo na kuzigusa kamba zile kwa bao la kwanza katika michuano hii leo. Msikilizaji, mimi ilitokea ni katika mwaka 1976 ambapo ilikuwa ni mapema sana mwaka 1976 ambapo nilikuwa kujiunga na KBC VOK wakati huo VOK. Kulikuwa karibu watu 10 walikuwa kufanya interview pale, lakini baada ya wiki mbili tukapata majibu yale kwamba mimi ndio nimechukuliwa, maliko tu nafasi moja tu. Kwa kweli baada ya mwaka mmoja mwaka 1977 wakanipeleka KIMC kuweza kujifunza kupata elimu pale kuweza kuniwezesha kuweza kuendelea na kazi ile. Na ukiangalia hasa wakati huo tena nilikuja akawa sasa naanza kufanya vipindi, yani mimi nilikuwa sana kwa producer sasa hivi, kwa hivyo ikawa naanza kutayarisha vipindi kama vipindi vya sikio la mkulima. Wakati huo wengi kwa kusikiliza tu sikio la mkulima, mimi pia nilikuwa nikifanya vipindi hivyo vile vile. Kulikuwa kipindi cha wajua na muziki, kipindi ambacho mpaka leo kimekuwa cha zamani sana, ikawa kipindi hiki ambacho kwa kina saidia sana vijana wale machipukizi, na mpaka leo bado kipindi hiki kipo kila siku za Jumamosi kuanzia saa 5 za mchana mpaka saa 6. Nikawa mtangazaji mzuri, nikakubalika na KBC hapa, na hasa wakati ambapo waliweza kujua kwamba mimi ni mtangazaji kwa kweli ilitokeza katika mwaka 1987 ambapo ndio kulikuwa na michezo ile ya Fourth All Africa Games ambayo iliandaliwa hapa Kenya, ambapo unakuta kwamba kulikuwa na michezo mingi hapa, lakini mimi hasa ndio nilichaguliwa pamoja na Leonard Mambo Mbotela, Salim Mohamed na James Sabila. Sisi watangazaji hawa ndio kwa kweli ambao tuliweza kuwekwa kuwa katika kutangaza mpira tu. Kwa hiyo tukaendelea na mpaka baada ya michezo hiyo kwa kweli mimi ndio nilikuja nikachaguliwa mtangazaji bora. Na ambapo wakati huo nilikuwa na wazee wenyewe ambao ndio wakati huo nilikuwa ni Leonard Mambo Mbotela, Salim Mohamed pamoja na James Sabila. Lakini hapo wizara maana wakati ule kwa kuna nani ule kuna zawadi huwa zinaletewa kila baada kwa kila idara wanaitwa pamoja. Kwa hivyo mimi nikachaguliwa kwamba nikawa mchezaji mtangazaji bora. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kilinivutia sana na kilifurahisha na kilizidi kufanya niweze kuendelea zaidi katika matangazo haya. 1992 nikachaguliwa vile vile tena kwenda kutangaza katika michuano ya kombe la Afrika kule Senegal 1992. Na kwa kweli nilikwenda nikatangaza mpira wakakubali kwamba huyu kweli ndiye. 2004 nikachaguliwa tena kule Tunisia ambapo pia vile vile maana Senegal kulikuwa na timu ya Harambee Stars ambayo ilikuwa inawakilisha Kenya, na 2004 vile vile kule Tunisia pia Harambee Stars ilikuwa imefuzu, ilikuwa kule na mimi nilikuwa kule mwenzangu James Sabila. Mwenzangu alikuwa ni Jaco Yu Sylvester mwaka 2004. Tukatangaza mpira kule, tukirudi hapa pia vile vile watu wakawa wamefurahi wakakubali kwamba hawa sio mchezo. Katika matangazo vile vile nakumbuka kwamba mwaka 2006 kitu ambacho kilinifanya hasa kuzidi kukubali kwamba nimekubalika kwamba ni mtangazaji mzuri, nilipochaguliwa kwenda kutangaza kombe la dunia kule Ujerumani. Mimi na mwenzangu Jaco Yu Sylvester. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba hiki ni kitu ambacho siwezi nikasahau katika utangazaji wangu, kwamba mimi nimetangaza kuanzia chini, maana yake kama nilivyosema nimetangaza kuanzia vilabu hapa Premier hapa nyumbani, nikatangaza Sekafa hizi michuano hii Sekafa hapa Afrika Mashariki na Kati, nimeenda severally, yani nimeenda mara nyingi sana kufanya pale. Na kama ni karibu nilivyosema kwamba nchi ya hapa Kenya hapa labda kwa Harambee Stars pamoja na vilabu kama Bekuromaia, Kenya Breweries ama nani wa FC Leopards nimezitembea nazo. Kwa hivyo katika nchi nyingi tofauti. Kwa hivyo mimi ni kitu ambacho nashukuru na sana sana kama nilivyowaambia ni kwamba siwezi kusahau kwamba nimekwenda kutangaza kombe la dunia. Kwa hivyo ni vijana waanze vizuri mpaka walenge kule juu, na unapo
lenga kule juu zaidi, sidhani hata kishuka hutoshuka chini, utakuja mahali pazuri kabisa. Kwa hivyo ni bidii tu ya vijana, labda wajaribu tu kufanya bidii. Kipindi kwa kweli ambacho hasa nilikipenda sana ni kile kipindi cha ulimwengu wa muziki, ingawa nilikuwa nimependa au mimi hasa kwa kweli nilikuwa manake na jituma sana katika utayarishaji wa vipindi, lakini sana sana kile kipindi ambacho mpaka leo ndio niko nacho mpaka sasa ni ulimwengu wa muziki. Wakati ule kwa kiita kama wajui wa muziki, lakini hapa nikaja nikakiongeza geuza kidogo, nikaja kageuza kidogo tu kwamba kuweza kukiita kama ulimwengu wa wana muziki. Na sina ubaguzi pale, maana mimi najaribu kuwaleta wale ambao hawajajulikana kabisa, na waleta pale katika, na waleta pia wale katikati na wale wazee wakongwe, ili kwamba kila wale marika ile waweze kujifunza kwa wengine, wale wa chini kabisa waweze kujifunza na wengine hapa katikati na wale wengine ambao ni wakongwe. Maana kwa wale wakongwe ni kwamba katika hawa wa chini hawa wote wajifunza kuangalia kwamba wale walianza lini, walianzaje na wanataka kufanya nini. Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho sikuweza kukiacha, kipindi hichi cha ulimwengu wa muziki, kwa sababu kwanza na tafuta vipawa vya vijana wale wadogo wadogo, na kwa kweli wapo wengi ambao kwendo wamenufaika kwa kipindi hiki, kwa sababu wanaposikika kwenye kipindi hiki upigiwa simu wakaitwa na wakapata manufaa, wakingine wakapia wakasaidiwa hasa katika kujiendeleza katika mambo haya ya muziki. Watangazaji wale wa leo au vijana wale wa leo, ni kwamba wapo watangazaji wazuri, lakini kitu nakuta kwamba ule mwelekeo, kitu kwamba mtu anastahili kufanyaje, ni kitu muhimu sana. Lakini kitu muhimu hasa ni kwamba mtangazaji kwanza inatakana uwe hasa kwa radio. Wale wanatangaza kwa radio lazima wajaribu kitu cha kwanza, kile anapozungumza yeye afikirie wale wasikilizaji. Ajue tu kwamba yeye ana jukumu kubwa sana pale, kwamba yeye yuko pale kwa sababu ya wale wanaosikiliza. Kwa hivyo yeye aangalie kile jinsi anavyotangaza ule mpira, ampatie ile picture kama ni kile kiwanja, amwekee pale pale kwake nyumbani. TV hakuna matatizo mengi watangazaji wa TV, ni kwamba wewe kazi yako ni kuangalia tu. Manake yeye mwenyewe yule mtazamaji pia anatizama. Kwa hivyo wewe ni kupata tu utafiti wako na kuelezea nini, manake kila hao ilikuwaje hayo kidogo kidogo. Mimi siri yangu kubwa hasa mpaka sasa hivi kwa bado naendelea katika mambo ya utangazaji, hii ni siri yake Mwenyezi Mungu. Siwezi nikasema kwamba labda pengine mimi nina siri nyingine kubwa sana, lakini siri yangu kubwa kabisa mimi ni Mwenyezi Mungu, ni ambayo yeye nimtegemea sana. Napenda kuambia wale vijana ambao pia kwamba kuweza kae sana katika kwenye kazi yako, ni kwamba ujitolee sana, ujitume sana kwa kazi yako. Usingoje kuambiwa wewe, maana yake unajiangalia wewe mwenyewe kwamba mimi nastahili kufanya hiki, na bila shaka utapata mazuri tu. Kwa hiyo ujitume sana kwa kazi yako na uipende, na ufanye utafiti kwa kile unalojaribu kulifanya, basi bila shaka utafanya vizuri. Vile vile ningependa kuwaambia wale watangazaji, ni muhimu sana pia uweze kuwasikiliza watangazaji wengine. Wewe kama ni mtangazaji wa mpira, jaribu kuwasikiliza pia watangazaji wengine, kwa sababu utajifunza. Na sio kwamba muigize uwe kama fulani, yani utangaze kama yeye. Unaweza kwamba yeye ni mzuri, kwa nini yeye ni mzuri? Kitu gani unakipenda kwake? Jaribu kuona, je, unaweza kukijaribu kwa upande mwingine? Yaani kujaribu kujaribu tena kwa ule ufundi wako mwenyewe. Lakini usijipeleke mpaka ukawa labda kama kibaraka chake.